Hapa wabunge pamoja na madiwani ambao walikuwa na wakilisha chama changu cha mapinduzi kuja kuwaomba kura zenu. Leo ninaenda kwa shughuli moja, kwenda kuweka jiwe la msingi la barabara inayotoka Kilosa kuelekea Dumira na baadaye tutaelekea mpaka Mikumi, lakini pia kwenda kuweka jiwe la msingi la mahandaki, sijui tuyaite hivyo, wazungu na wasukuma wanasema tunnel, sifahamu hapo wamasai wanasemaje, na wasagara sifahamu wanasemaje, lakini ni ile treni itakayokuwa inapita ndani ya ardhi. Nakuja kuweka jiwe la msingi ili baadaye itakapoanza kufanya kazi, wananchi wa maeneo mbalimbali ya Kilosa, Kibamba na maeneo mengine muweze kufaidika na uchumi wa kisasa. Mkishakuwa na treni hii ambayo itakuwa ya umeme inayokimbia zaidi ya kilomita 160 kwa saa, unaweza ukanywa chai hapa Kimamba, ukaenda Dodoma ukala lunchi, chakula cha jioni ukala Dar es Salaam, halafu uji ukaji ukanywa na mke wako hapa Kibamba usiku. Hayo ndiyo maendeleo ya kisasa tunayoyataka. Na ndiyo maana ndugu zangu nimesimama hapa kuwahamasisha wananchi wa Kimamba na maeneo mengine, wakati tunajiandaa na hii ujio wa